nafasi hii. Halo. Era mbona hivyo ndiye ndagelio kwa ndi? Kana tikuo. Ora gaba. We, ndiye ndagelio kwa ya. Kana tikuo. Kana basi ndiye ndio kwa ndagelio kwa ya. Ndiye ndagelio kwa ya we. Te atara ziria na gabe ha ha. Okirieu. O. Tuendele, kile to tio kile wera. No mwete kere ate alebiye le moke makiria mwono haa. Tumekuja kazi ya barabara, sindio? Mulichagua muheshimiwa Kawanjiko awafanyie kazi, kweli si kweli? Neguo? Kawanjiko ni ahete tia neko ya hekindiki haa. Ni ahete tia neko